wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo burudani. Hapa ndio nyumbani. Yes bwana, mambo vipi mdau wa soka? Asante kwa ambaye tayari amesha subscribe, lakini pia kwa ambaye bado hujafanya hivyo, basi wakati ndio huu sasa nikufundishe kitu cha kufanya ili tuendelee kupitwa na habari zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Cha kufanya make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele, utamenya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Lakini pia bila kusahau tuandikie sehemu ya comments unayatazama taarifa hii kutokea mkoa gani nchini Tanzania. Yes bwana, karibu tena katika dawati letu la michezo. Tuangazie mambo ambayo yamejiri ndani ya nchi na nje ya nchi ya Tanzania. Bwana, siku ya leo naweza nikasema nimekusogezea taarifa nzuri sana kwa wewe shabiki wa klabu ya bingwa wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, kwa kuwa siku ya leo Engineer Halsey ameweza kufunguka kitu kikubwa kabisa, ya kwamba amemalizana na mchezaji kutokea pale nchini Uganda ambaye alikuwa akitumikia klabu ya Vipers. Hapa namzungumzia bobosi byaruhanga. Huyu ni mmoja wa mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana. Sasa siku ya leo Engineer Halsey ameweza kufunguka kwamba tayari ameshamalizana naye kwa 100%. Kwa hiyo dirisha dogo la usajili hivi karibuni atamtambulisha katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mimi naweza niaseme hili ni jambo zuri sana kwa washabiki wa klabu ya Bengo wa kihistoria Dar es Salaam Young Africans, kwa kuwa bobosi byaruhanga ni moja ya mchezaji ambaye ana weledi mkubwa sana sana. Mimi nikukumbushe tu, kama ndio mara yako ya kwanza kuitembelea channel yetu pendwa kabisa ya Bongo Extra TZ, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii linasomeka kama subscribe kwa maandishi mekundu, lakini pia itatokea alama ya kengele, utamenya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za michezo na burudani pale tu tutakapoziweka katika channel pendo kabisa ya Bongo Extra TZ. Asante sana.